Asante wabunge wenzangu. Kwanza bunge oye. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nashukuru kwa kutumia nafasi hii kusimama hapa katika laiki hii tukizungumza mambo na masuala yanayoisibu taifa. Mheshimiwa Spika, kama mtu alikuwa makini katika kipindi cha kampeni cha bwana huyu Mungu mtu bwana Ruto, alikuwa na gari ambayo ulikuwa ukiangalia kwa makini iliandikwa The Beast. Yes. The Beast kwa tafsiri nyingine ni mnyama. Sasa yule mtu alikuwa akitumia mnyama kupiga kampeni zake, watu wakiona mnyama yule kuwa ni gari. Na yule alikuwa ni mnyama. Ina maana kwamba huyu mtu alijiingiza katika masuala mengine ya kiibilisi ya kuja kuihujumu taifa. Na hii ndio sababu mpaka leo hii watu wanalia na yeye hajali. Watu wanalia kwa sababu wapo watu waliomtuma mtu huyu kwenda kufanya ufedhuli katika ikulu. Ufedhuli. Kiswahili kifukuzwa. Kiswahili kifukuzwa huu tunafanyiwa na huyu kiongozi wa taifa ambaye alichukua hatamu hii kwa njia ambazo kwanza hatuelewi, ndizo zinafanya Wakenya mpaka leo hii wanalia, huku yeye akicheka na kufurahia na kuendelea kuwakandamiza wanyonge. Manake wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Lakini yeye ana wanyonga wanyonge na bado hawaki wanyonge haki. Mnyonge mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yani unapo mnyonga mnyonge, lazima usisahau kumpa haki yake. Mheshimiwa Spika, kuna masuala matatu ambayo ndiyo sababu kubwa kabisa inayotufanya sisi wananchi wa Kenya tuendelee kupata shida katika kipindi hiki kigumu. Katika bunge lililopita, wenzangu waliokuwa wakichangia mada zao, kuna sehemu ilikuwa ikijaribu kulinganisha utawala wa bwana Uhuru Kenyatta na utawala wa Ruto. Unajua Uhuru Kenyatta alikuwa ni kiongozi na alienda kuongoza, na alikuwa na kipaji cha uongozi, na ndio sababu aliongoza taifa vizuri. Lakini huyu mtu amekwenda kufanya biashara. Biashara kwa namna gani? Alipoingia madarakani, kitu cha kwanza, biashara ya kwanza aliyoianzisha ni ile Asla Fund. Akakopesha pesa kwa wananchi akitarajia mavuno makubwa katika kile alichokitoa. Biashara ya pili aliyokuja nayo katika taifa kuja kwa pale ikulu, yani State House. Huyu ni mlanguzi, anafanya biashara. Amekuja na hii pikipiki. Anafanya kila anachoweza kuhakikisha kwamba ulie usilie, yeye anavuna. Tuachoka na yeye. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naona muda wangu hautoshi. Ila muda wachache. Mimi ninachomwomba baba. Niliona wakati wa kuhesabu kura wazungu walikuwa pale kwenye chumba cha kuhesabu kura. Na sijui wao walipiga kura kwenye kitu gani cha kupiga kura. Sijui walipiga kura wapi. Na kwa nini wanakuwepo Afrika wanapesa kura zao? Mheshimiwa Spika,